Hi guys, karibu tena ndani ya Football Fans Clan. Channel ambayo ni ya kipekee hapa Kenya, ambayo inakuletea tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe ni mgeni mazee, usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako ni ya muhimu sana. Shukran. Tumeshuhudia Tottenham Hotspur kikulamba 4. Karibu ikue 5. 5 tu kama ambavyo ni mechi ya 5 mfululizo mkipoteza. What is happening at Manchester City surely? Unabaini kuwa baada ya hizi injury kuna viungo fulani ambao ni kana kuwa vinakosekana. Lakini pia tunamlaumu mkufuzi kwa sababu najaribu kuangalia kuwa kila game ambazo tunapocheza lazima atafanya makosa kivyake. Kwa sababu ndio ijapokuwa kuna hizo injury lakini kuna wachezaji ambao wamerudi na wanaweza wakakava sile position vile ambavyo inavyotakikana. Hawa wachezaji hawaanzishwi. Ukijaribu kuangalia game zote ambazo tumepigwa kuanzia game ya kwanza hadi game ya leo sijui ni game 5 unabaini kuwa wale wachezaji ambao tuna expect hawaanzishe hawaanzishi. Kwa hivyo makosa mwanzo tuanze na Guardiola alafu tukuje na hawa wazee hapa nyuma. Wamejinyea. Unajaribu kuangalia bao ambao mtu anapigiwa mpira badao angalau hata huyo mtu muanguse kwa sababu ako nje wewe unasindikana naye hadi kwa box. Una expect nini? Hii ni Tottenham itakupunish. Ndio. Unasema wamejinyea. How about the chances ambazo City wamepata? City walipata karibu chances 4 first half, in the second half wamepata chances mingi, but they keep on wakipiga off target. Sasa makosa ya Guardiola iko wapi hapo? Tunaweza sema kuwa kwa upande wa kufunga mabao hamna makosa kwa Guardiola. Lakini sasa ule weredi wa hawa wafungaji mabao ndio huko kwa sababu unapopata mpira pale kwa opponent ni kitu gani unastahili kufanya? Mwanzo pumua kidogo kisha upige. Lakini wewe umepewa mpira hata hauja pumua ugeuke uangalie mahali ambapo unafaa kupiga mpira ni wapi, wewe ushapiga. Kwa sababu mpira zote tumepiga, tumeona zote ni juu, zote ni juu, zote ni juu. Kumaanisha nini? Hawa watu akili zao haziko pa kufungaji mabao. Akili zao labda wametegemea huyu kijana mwepesi afunge mabao. Na ili hali unaona huyu kijana wachezaji watatu wote hawamuaji. Ndiyo naye amepoteza chance, lakini alikuwa amekabwa. Na kukabwa huko kumesababisha hawa wengine wanapopata, angalia kama Foden, amepata chance nzuri za kufunga bao. Moja, anapiga juu. Pili, anapiga kando. Sasa, tutamlaumu mkufuzi hapo. Ndiyo mkufuzi tutamlaumu kwa sababu makosa aliyofanya ni kumwaja De Bruyne nje. Midi yetu haikukua. Tangu mpira uanze hadi mpira umeisha. Midi haijakuwa. Yani tuseme kuwa tumekucha kucheza dakika za mwisho ambao ni dakika 10 na tayari wangwana wanakaa wanaendesha gari. Puzi mtupu huo. Ndio. Now, after this next tunaenda Liverpool. Do you still think labda City iko na chance ya kushinda ligi? My friend, this is Manchester City. Tumelose game mbili kwa Premier. Ni tatu ama mbili? Game tatu. Bado ligi ni mbichi. Kwa sababu, hata wenzetu Arsenal wako nyuma yetu, wanakifua ya kuchukua ligi. Sasa sembuje Man City. Tunachukua ikikombe kama tumekaa hapa. Ndiyo! Ikikombe tunachukua, my friend. Wewe mwenye ambaye ni mtasamaji mpira, unataka kuniambia Arsenali watabeba kikombe, wapitie wapi? Hii kikombe iko baina ya Liverpool na Man City. Na sisi tunaenda kwa Liverpool. Ndio iende kawa tutashinda, lakini tunawapiga draw ama tunawapiga huko. Alafu sasa tumerudi. December yote hakuna kupoteza game hata moja. Upo baba? Kikombe ni cha Man City. Mara tano kinaandikwa. Tumekaa hapa hivi. Kauli mbiu. Arsenal wakae kando. When boys talk. When men talk, boys they don't talk. Kwa hivyo Arsenal bado ni boys. Young cambiators. We call them cambiators. Unbroken voice. Hao wakai yo daraja. Arsenal tunawafananisha ni kama Chelsea. Sasa wanataka kuniambia Chelsea mpira ambao wamecheza leo wazabeba ikombe. Wapitie wapi? Man U. Wao hata sasa hata tuwezi kutaja. Wao ni others. Wao ni wale watu wanasindikiza wengine mkienda shule. Wao wanawafuata. Wanawafuata tu yani, nenda mkasome, mpate degree, tukuje kuajiri kazi. Wao wako.
Ushaona bana? Tottenham siku zote wanatupiga. Kwa hivyo kutupiga kwa Tottenham si makosa kwa sababu tumezoea. Ndio! Yes!